has issued a strong warning to residents of the county who have a habit of mistreating and sexually abusing young girls, saying their day of reckoning has come. Addressing journalists after holding a meeting with chiefs and their assistants in Kibwezi sub-county, Wafula assured residents that no one will be spared. He also warned those who have a habit of sabotaging government projects such as roads, water and markets due to theft of metals and other building materials. Tunahakikisha wakazi wetu wa Makueni ya kwamba tutajikaza na tuhakikisha ya kwamba tunafanya kazi iwezekanavyo. Dhuluma ya kimapenzi hiyo tumeongelea sana na hawa machifu wangu na manaibu wao. Hao watu ambao wanadhulumu watoto, chumba chao kiko botoni. Mimi nimetoka mahali nilikuwa napigana na uwezi sugu, wale mnaita bandit. Sasa hatuwezi kukubali watoto wa miaka sita wanadhulumiwa na mtu mzima. Nataka hawa viongozi wa mashinani waeleze wananchi wetu. Nataka vile vile tuimarishe usalama. Mnajua tuna changamoto ya usalama saa ingine kwa hii barabara yetu. Wajua hii Makueni tuko na kilomita 264. Kaunti hii ambayo imeshika barabara kuu ya Mombasa na hiyo. Hiyo yote ni changamoto. Tuko na SGR yetu na mambo mengine, madawa ya kulevya ambayo unaona naibu rais na rais wanapigana nayo.